azimio na litatekelezwa kuanzia mwaka huu, ajira zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar tutapata 21%. Zaidi ya hapo jamani, tunataka nini? Wasomi wetu jiandaeni, wenye qualification tutawachukua, mtakwenda kufanya kazi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ya nje, ulinzi, au sio jamani? Zaidi ya hayo mnataka nini? Kwa heshima na taadhima, mheshimiwa makamu mwenyekiti wa CCM, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naomba sasa nimkaribishe uje uzungumze na wana CCM na wananchi walio mbele yako. Mheshimiwa, karibu sana. Nakushukuruni sana mheshimiwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Balozi Seif Ali na mama Asha Suleiman Ali, mheshimiwa rais mstaafu wa Zanzibar na makamu mwenyekiti mstaafu wa Zanzibar, mheshimiwa Dr. Salmin Amu Mangro, mheshimiwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar wenzetu, mheshimiwa Buai Ali Buai, mheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa CCM iliohudhuria katika mkutano huu muhimu sana leo, mheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, mwenyeji wetu mwenyekiti wa CCM wa mkoa mjini na wenye vichwa mikoa mingine mliohudhuria hapa, ndugu viongozi mbalimbali wa CCM wa ngazi zote, ndugu wanachama wenzangu, amina wa Bwana, asalamu alaykum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia uzima na afya njema. Tukutana leo katika nyakati hizi za alasiri kikimbilia magharibi, katika kiwanja chetu muhimu cha demokrasia, kwa jina nyingine la kibanda maiti, kwa ajili ya mkutano wetu mhadhara muhimu. Mwenyezi Mungu apiaze kila la heri. Tumeanza mkutano huu kwa amani na utulivu, tumalize hivi na tufike majumbani kwetu tukiwa wazima wake. Pili, nitakushukuru kwa siri, nishukuru uongozi wa ofisi kuu ya CCM Kiswandu inaongozwa na ndugu wetu Buai Ali Buai, naibu katibu mkuu. Umefanya kazi kubwa sana kuandaa mkutano huu. Umma uliohudhuria hapa ya wana CCM na wapenzi wa chama chetu na wananchi wengine ni mkubwa sana. Anayekuja kusimama hapa basi naye atashangaa kama alivyoshangaa mimi. Nakushukuru ni nyote kwa kumaliza wenu makubwa. Hongereni sana. Aidha, madhumuni ya kukutana hapa leo ni kuweza kusalimiana baada ya kukutana katika mikoa mbalimbali na wilaya zetu katika ziara yangu iliyoanza tarehe 24 mwezi wa 4 hadi tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu. Leo tunasema tuonane, tusalimiane na tuzungumzie kwa ufupi sana jitihada yetu ya kuimarisha chama chetu. Huku tukielezea mwelekeo wa chama chetu na namna kukiimarisha, tukijiandaa na uchaguzi mkuu mwaka 2015 kwa ajili ya ushindi mkuu wa sisi.
ushindi lazima kwa sisi. Tarehe 22 mwezi wa 4. Hadi tarehe 10 mwezi wa 5. Nilifanya ziara katika wilaya zote 12 za Chama cha Mapinduzi, wilaya 10 za serikali, katika ziara ya chama. Nikiangalia mustakabali wa chama chetu kilivyoimarika na jinsi wana sisi mwenyewe walivyovijali kukitetea na kukilinda chama chao, nimefurahishwa sana na mwamko nilouona. Nimeridhika sana na jitihada nilizoziona za ujenzi wa chama chetu, za ujenzi wa matawi yetu imara ya CCM yenye hadhi ya chama chetu. Na imani kubwa sana kuanzia sasa hadi wakati wa uchaguzi mkuu, CCM itazidi kuwa imara zaidi. Mwenye macho hauitizama. Kasi yetu ni kubwa sana. Asiamini angoje ataona. Nataka nipongeze kwa dhati sana risala yenu ndugu wana CCM. Imekuwa yote ya chama chetu, ile mine ya Unguja na ile miwili ya Pemba. Risala hii nzito imesheheni maelezo ya undani zaidi. Hakuna kilichosazwa, kila kitu kimeelezwa. Na mimi sitaki nirudie. Risala ile ni dira kubwa sana ya kufanya kazi ya chama chetu. Imeeleza ukweli, mambo yote ya msingi, swala ya muungano, chama chetu, rasimu ya katiba mpya, ya ushindani wetu wa kidemokrasia wa vyama vingi, na namna gani CCM tujiandae kuelekea uchaguzi mkuu. Risala imetoa maelezo ya kina kabisa. Nakupongeza sana, nasema hongereni sana kwa risala hii. Mwasikia viongozi wetu wawili wastaafu hapa, kama ndio tukisalimia hapo, kasema kwa ufupi maneno mazito ya uhakika. Amweleza vijana, amweleza kina mama, ametukumbusha sote wajibu wetu, historia yetu. Kumbuke sana tulifikaje hapa na nini tufanya tuelekea hatua moja mbele. Amewasa vijana wetu, vijana kasema ndio nguzo yetu, ndio ngao yetu. Lazima vijana wawe imara sana, na saa hizi ni nzito, lazima tuzingatie. TAWASA kina mama, kaja zaretu kaka yetu Shahari Minamer katoa salamu za donge. Angepata muda angekupenda salamu za watu wa kaskazini wote, lakini wakati ukuta za donge kwa leo inatosha. Siku nyingine atatupa salamu za kaskazini nzima. Sisi moyo kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kiko imara. Wapo waliodhania labda tulikuwa likizo, nawe hatukuwa likizo. Tulikuwa tunajiandaa, maandalizi makubwa ya kuchagua viongozi wa ngazi zote, kuanzia kwenye tawi yetu, mashina yetu, hadi taifa. Tulimaliza uchaguzi mkuu katika mkutano mkuu wa taifa mwezi wa 11 pale Dodoma. Sasa tuko imara, sasa tuko tayari kwa kazi. Na ndio maana kama ndio kuulizeni, mko tayari? Na nyie mkamjibu hivyo hivyo kama mko tayari, kwa maana timu yetu imekamilika. Kwa hivyo tuko imara, tushajipanga vizuri. Na mmemsikia naibu katibu mkuu kasema, nimemwambia baada ya ziara zangu kwamba kazi kubwa sasa ni kukimanisha chama chetu.
kuwashajisha wanachama wetu kwenye mikutano ya ndani na ya hadhara. Wakifanya mmoja tufanye mitano. Wakifanya asubuhi tufanye jioni. Wakifanya Jumamosi tufanye Jumapili. Hapana kulala wakati ndio huu. Leo mimi nimefurahi sana. Nikitupa macho kushoto, mambo mazuri. Na meremeta wenyewe. Nikitupa kulia hivyo hivyo. Mbele yangu hapa sebeni. Tunataka kasi hii na gia hii. Tufike mpaka 2015. Sote leo mbali. Tutaandaa mipango madhubuti. Tuko njiani, tumeanza ya kutafuta ushindi wetu. Ndugu na sisi ndugu wananchi, ushindi wa uchaguzi ni kura. Uchaguzi ni jambo la hesabu. Zinazohesabiwa ni kura za halali zilizopigwa katika sanduku la kura. Ni kazi yetu wana CCM kujiandaa, kuongeza nguvu zetu, kupata wanachama wengi zaidi wazuri na waadilifu watakotuunga mkono. Kazi hiyo tunaiweza. Tumefanya vizuri sana miezi miwili iliyopita. Tumeingiza wanachama, ndugu Huai hakusema ile hesabu, katika ziara ya mikutano tulofanya ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Tumeingiza wanachama karibu 5500. Wakiwemo wa vyachama kama vya upinzani, wakafu, Chadema na wengine. Unguja na Pemba. Hiyo ndo kazi yetu. Ya kuwashajisha waje wajiunge na sisi ili chama chetu kipate nguvu zaidi, ili kipate kasi zaidi. Ili tekeleze katiba yetu kifungu cha 5 kidogo cha kwanza kinachotuelekeza kwamba wakati wa uchaguzi mkuu sisi bara na Zanzibar lazima tushike dola na serikali za mitaa. Hatuna mbadala na kifungu hicho. Kazi yetu ni kutekeleza katiba yetu kwa vitendo. Sisi moyo. Risala imezungumzia swala la amani, umoja na utulivu nchini kwetu. Na amesema kwenye risala yenu, amani kwanza. Na mimi nataka nisisitize, amani kwanza. Na amani haina mbadala. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila kuwepo amani, umoja na utulivu wa nchi yetu, hakuna siasa, demokrasia na mabingi itakayofanyika. Kwa serikali inayoongoza na ilani ya chama changu Chama cha Mapinduzi iliyoinadi mwaka 2010 wa uchaguzi mkuu, nilisisitiza sana juu ya kuendelea kuitunza na kuienzi amani ya Zanzibar. Sina mzaha, sina mchezo na amani. Niliwaambia wakati wa ziara yangu, nilikula kiapo amani nilipoapishwa kwa lugha hiyo hiyo. Nikazungumza hapa nilipokuja kuwapongeza wana CCM na wananchi wa Zanzibar kwamba sitomwogopa wala kumchelea mtu yoyote anayokuja amani. Sisi moyo. Nilisema siku hii na rudia leo tena. Hakuna utani na uongozi wa nchi kwenye amani ya nchi na utulivu. Na hiyo ndio lugha ya serikali mapinduzi ya Zanzibar. Naiongoza mimi kwa kushirikiana na wenzangu wengine wote serikalini. Ni kauli yetu sote. Aliyekuwa hana kauli hiyo aje anong'oneze. Dawa yake naijua. Serikali inaongozwa
uamuzi wa pamoja. Kila serikali duniani ina baraza lake la mawaziri iliyosaidia kumsaidia rais na kuongoza nchi. Na sisi tunalo hapa kwetu ile baraza la mapinduzi. Tunaongoza Zanzibar. Na maamuzi ya Zanzibar yanafanywa Zanzibar. Ndio mamlaka kamili hapo. Wapo ndio wasikia kitoa kauli. Kwamba mambo yetu mamelewa Dodoma, mao. Mambo ya serikali na mapinduzi ya Zanzibar yanamuliwa Zanzibar, Ikulu Zanzibar. Mambo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanamuliwa Dodoma na Dar es Salaam. Mambo ya CCM yanamuliwa Dodoma na Dar es Salaam na Zanzibar. Haya tusiyachanganye. Maamuzi ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yanafanyika Zanzibar Ikulu. Ndipo tunapopanga, ndipo tunapokubaliana na tunakubaliana sote. Sote tunakubaliana. Wanajua hivyo wasaidizi wangu wakuu. CCM oye. Wanajua hivyo, wanatekeleza katiba na sheria usaidizi wangu wakuu. Makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Wanajua hivyo na wanatekeleza katiba na sheria Zanzibar. Mawaziri wangu wote. Wanadai mawaziri. Makatibu wakuu wangu wote, makamishna na wakurugenzi wote wa serikali. Wanatekeleza maamuzi ya serikali. Hakuna anokiuka. Alikuwa haamini na hataki kufuata. Aje anong'oneze kama leo hataki. Nasema haya watu waijue, wana CCM ujue, wananchi ujue. Serikali inaongozwa kwa katiba na sheria za nchi. Na maamuzi ni ya pamoja, sio yangu mimi peke yangu. Mimi naongoza. Lakini ushauri wa unamsaidia rais ni baraza la mapinduzi. Na wajumbe wengine pale wapo. Ni siri zetu za baraza hatuzitoa. Tumekula kiapo. Lakini maamuzi tunafanya ya kuongoza Zanzibar. Asitokee mtu akasema yes imo hamna yumo. Sote tumo. Sote tunahusika. Sote tumepewa dhamana ya kuongoza Zanzibar. Mimi nimetolewa kwa rais na mimi nikateua wenzangu kunisaidia kuongoza nchi. Wasigeuke leo. Sote tuna kauli moja, kuongoza Zanzibar. Tumeanza kazi pamoja vizuri tarehe 3 Novemba mwaka 2010. Leo tuna miaka 2.5 kuongoza serikali na mwezi mmoja. Tunafanya vizuri. Tuko hatua kubwa. Kwa sababu kuna mtu ana mushkeli analaki aje anambie. Mimi ndugu na sisi ndugu na wananchi wenzangu, ninawaamini wasaidizi wangu wote, mawaziri wangu wote na viongozi wa serikali. Na imani nao na waheshimu wote. Na mpaka leo hakuna ulimwengu heshima hata mtu mmoja. Endelea kuheshimu, endelea kufanya kazi kwa pamoja, lakini nataka nieleze basi kwamba atakayekwenda kinyume na maamuzi ya serikali, basi taratibu za serikali zitachukua hatua dhidi yake. Nathamini sana demokrasi ya kuongoza serikali hii pia yenye muundo wa jamhuri ya kitaifa. Ni changamoto kubwa sana kwangu mimi, lakini kwa kusaidiana na wenzangu tumefika hatua kubwa sana. Tumefanya mambo mengi sana kwa wakati mfupi sana. Leo sina muda wa kusema yote, iko siku nitayachambua moja baada ya nyingine. Tumefanya mambo ambayo wengine wameshinda kuyafanya kwa muda mrefu kutokana na ukwasi wa uchumi wa nchi yetu. Mimi na wenzangu tumeyafanya kwa muda mfupi. Hakuna jambo kubwa kama kuyashughulikia maslahi ya wafanyakazi serikalini kwa muda mfupi sana. Tumefanya mabadiliko makubwa sana, na mwaka huu nitabadilisha mishahara yao pia. Sio kwa uhodari, lakini kwa uwezo wa uchumi wetu unavyokuwa. Tunafanya kazi vizuri sana. Tumejitahidi sana. Mambo mengi tunatekeleza katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mafanikio makubwa sana. Wana CCM, nendeni kifua mbele.
sisi moyo. Nataka nirudie tena. Risala yenu mmemaliza kazi. Sikuwa na haja ya kusema mengi kwa sababu risala yenu mmeeleza kila kitu. Nataka niseme. Yamekuwa maneno mengi mengi sana hapa karibuni. Maneno chini chini, mengine ya kupeza, mengine ya wazi. Na mimi nataka nikuulize, maana wengine wanadhani labda muungano haupo. Ipo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo haipo? Ipo. Inaongozwa na nani? Sisi. Inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na nini maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Iliungana mwaka 64, msisahau. Aliunganisha marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume kwa ridhaa za wananchi wa Zanzibar na uongozi wake wa hekima na hayati baba taifa Mwalimu Julius Kambarage. Serikali mbili ziliungana kwa mapatano ya kisheria, sio mapatano ya kada wala ujanja ujanja. Kuna miaka 49 leo ya muungano. Kwa hivyo muungano upo, muungano upo na ukiendelea kuwepo. Mapatano ya muungano wa kastani ndio yanayoelekeza muungano uendelee kuwepo. Tulipokea uamuzi wa serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, kwa makubaliano yangu mimi na Rais Kikwete tuanzishe mjadala wa mchakato wa kutengeneza katiba mpya, tulikubaliana serikali zetu mbili, kwa maana baraza la mawaziri la Tanzania bara na baraza la baraza la mapinduzi, sote tulikubali. Tukatunga sheria ya kuunda tume na mchakato wa katiba mpya. Serikali zote mbili tukakubaliana.